And I was like, okay, thank you so much. Akaniambia, and if you don't know someone, anaweza kukufanyia vizuri, mimi I know someone, ni mzuri sana kwenye rangi. So if you don't mind, nikupe namba yake. Nikamwambia, yes, nitashukuru. Akasema, okay, I have your number, I'll send you namba ya huyo fundi. Nikamwambia, okay. And then, nikamwambia, sorry, lakini sijajua unaitwa nani. So I really wanted to know, who is this kind man? Kwa sababu, as in the thing was so smooth, na to be very honest, ni sehemu ambayo, hata mtu angeza kwa mea tudada naomba tu nisamee. Sikuwa nimekusudia kugonga na ikaishi hapo. Kwa sababu hata hiyo laki niliopea, sijaenda kutengeneza gari. Kwa sababu according to me, my car is just fine. Japo yeye aliona imetoka the karangi, lakini to me my car is just fine. Kwa hiyo laki moja ikaenda ikafanya vitu tofauti.